Mimi nashindana na wadosi wengine wengi huko. Si mnajua hivyo? Hawa wadosi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori. Si mimi hapa William Ruto. Si nilisimama na Agwambo. 2007. Si mimi nilisimama na Agwambo. Mpaka akakuwa Prime Minister. Si mimi nimesimama na Uhuru Kenyatta. Mpaka amekuwa President. Mimi nimesema safari hii mimi nasimama na hawa mahasla mpaka yule ana kazi apate kazi na yule biashara yake ni kidogo biashara yake inuke. Kwani iko makosa? Iko na makosa nikisimama na hawa vijana wetu? Kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wale wadosi peke yao? Hapana, hapana, no. Hapana. Safari hii mimi nasimama na hawa mahasla hawa. Wale wadosi tumesimama na hawa siku mingi bwana waende nyumbani. Hata mimi nisimame na hawa vijana wapate kazi. Ama mnasemaje watu wa Migori? Nikisimama na hawa vijana wapate kazi kuna makosa? Na kupanga biashara ya hawa watu wengine iende juu iko makosa? Wangapi wanakubaliana na mimi nisimame na hawa vijana watu wa Migori? Tumekubaliana?